victims to their families. The activists have also accused authorities of treating witnesses as culprits. Jafuraiya vile cases zinaendelea haswa cases za wale ambao wamepelekwa kotini kwa makosa ya mauaji na mengine wale kwa victims wa Shakahola. Letu tu ni kusema katika swala la victims na suspects. Unajua kuna watu wengi tuliwaokoa kule wakiwa tukiwa tunaamini ya kwamba ni victims. Lakini kwa sasa wamepelekwa kotini na wanashtakiwa. So swala hili la victims na suspects, tunaomba serikali na koti iangalie swala hili kwa sababu tunaamini ya kwamba wengi wa wale ambao wamepelekwa pale kotini, kuna wengine ni victims kwa sababu walishawishiwa kwenda sehemu ile, wakafunga na watoto wao na wengine wakakufa, na baadhi yao pia wale ambao walifungwa pia walikufa. Kwa hivyo lazima tuangalie kwa jicho la victims, sio tu katika hali ya kuwaeka na kuwashtaki, kwa sababu ikiwa tutaendelea kutumia hardcore ama kutumia zile mbinu kama hizi za kuwafunga, basi huenda tukakosa pia mashahidi katika kesi hii ya Makenzi. Kwa hivyo letu tu ni kuomba serikali waangalie swala la victims na suspects. Wale ambao wameshtakiwa wengine wanaweza kutusaidia jini Malindi. Tokio wakati swala hili limeanza mpaka sasa, kazi zao zimesimama, kazi za kifamilia, kazi za uchumi zote zimesimama kwao, kwa sababu wanaketi wakiangalia, je, watu wao watawapata? DNA tunapata zilichukuliwa, samples zilichukuliwa, lakini bado majibu hayajatoka. Yale ambayo yametoka ni watu kidogo tu. Kwa hivyo ni mpaka lini watu wao wataweza kuketi hapa, maisha yao hayaendelei wakisubiria serikali iweze kuwapatia majibu ya ni lini watu wao wataweza kupatikana. Now, Kirinyaga Governor Anne Mumbi Waiguru has unveiled a comprehensive mental health program to be implemented across all medical facilities within the region. Speaking during the burial